kutoka ndani idara ya Achichikara Kome Telecom na Agri mpaka Zanzibari, kule ndani ya Baada ya Media Kisonge. Ewana, leo ni kutani kabisa kuletea kitu nguvu, wanaita A Better Tomorrow. Ni filamu mbumba kabisa kutoka ndani idara ya Achichi Production, na pia unaweza kuipata kwa namba za simu 0656 0353 53. Tunaendelea kuwasiliana live bila chinga kama hivi. Lakini pia unaweza kuipata kule ndani ya njia ya kuelekea Nyarugusu, pale ndani ya Mwana Korekwe, pale tuko na Ali Bonge. Lakini kule ndani ya Migombani ya Zanzibar, kama kawaida ametulia Malik, anaendelea kusababisha kama kawa, kama does, kama kawaida. Lakini pia kule ndani ya pande za Tumunda Michelle Shilini, tuko na Mr. Mega maarufu kwa jina la Outstars, anaendelea kuwakilisha vyema sana Achiche Production. Bwana, kitu nguvu hapa wanaita A Better Tomorrow, kitu kimetoka ndani ndani ya Achiche Production. Mr. T kama kawaida ametulia katika pande zile wanazozita Jangombe, karibu na msikiti wa jeshi. Pale unapata flash disk MTCD terabyte 1 mpaka terabyte 8. Chama la wana kama kawaida. Lakini bila kusahau Cholo, yeye yuko ndani ya Nyarugusu karibu na msikiti, karibu na njia, karibu na ofisi za uwakilishi pale. Yes, anaendelea kuwakilisha vyema sana. Na bila kusahau Mr. unaweza kumuita Maluda, toka ndani ya Nyang'ombe Arofi, njia ya kuelekea taifa Nyang'ombe pale karibu na Masjid Bibar. Pale kuna vinywaji, pale Ibra Kadabra anasababisha kama kawa, kama does. Yes sir. Bwana, kitu nguvu inakuja kama hivi, wanaita A Better Tomorrow. Tumemrudisha tena nyuma, ama tumemleta tena Chow Yun-Fat, na anakuja kama hivi. Kampuni ya Fulton Star